Hello ladies and gentlemen, karibu katika programu yetu. Kama ilivyoada tunaendelea na programu yetu. Leo tunakwenda kujifunza kitu kimoja. Tunaenda kujifunza scrolling text. Na maanisha nini nikisema scrolling text? Tunaenda kujifunza code kutokana na baadhi ya channels zimekuwa zikitengeneza tutorial kutengeneza maybe app au kitu fulani, lakini mimi nakwenda kukuonyesha jinsi ya baadhi ya functionalities. Nitakuwa nakuonyesha baadhi ya functionalities moja kwenye application yangu, maana tukisema tuanze kutengeneza application hapa kuna watu wataishia njiani, kuna wengine watanini, lakini kama for your sake, kama unahitaji hiyo, unaweza comment hapo ili tuweze kupata hiyo fursa ya kutengeneza app kama hii hapa. Tukaone scrolling text. Kwa mfano kama hapa unavyoona, hii hapa ni scrolling text. Kama unavyoona hapa imeandikwa welcome to system database. Hii ni application ambayo inatumika kwenye pharmacies kwa ajili ya mauzo jumla na rejareja. Imetengenezwa kutumia Microsoft Access kwa kutumia language ya Visual Basics VBA. Ngoja ni login pia nikuonyeshe scrolling text nyingine. Okay. Kama hivi unaona hii scrolling text hapa. Okay. Umeona una scrolling text hapa kama hii hapa. Leo tunakwenda kukodi hii kitu hapa. Kabla sijapoteza muda inabidi nianze sasa. Okay? Inabidi nianze. Ili tuanze kama kawaida. Ukishafungua Microsoft yako Access, itakupeleka direct kwenye tables. Tunapoenda sisi tutaenda create form. Okay? Create a blank form kama hivi. Create blank form itakuja namna hii, lakini hapa iko kwenye layout view. Tutaenda kwenye design view mode, au unaweza click hapa ukaenda kwenye design view mode, au unaweza right click hapa ukaenda kwenye design view mode, au ukaja hapa chini kwenye kona hapa ukaenda kwenye design view mode. Kwa hiyo nita click design view mode. Ukiangalia form yetu ni hii hapa. Tunaenda kutengeneza scrolling text. Form yetu haina jina, kwa hiyo tuta name, tuta save, tutaandika save hapo, itakuja jina, tutaandika scrolling text. Scrolling text F form, tuta save. Ukiangalia hapa tayari tumeshapata scrolling text F. Tutaipa rangi, tutaipa kidogo namna hiyo. Tutaipa rangi, tutabonyeza hapa kwenye detail, then itakuja kwenye form design, kwenye format. Okay, format, kwenye rangi hapa nitaipa rangi hii hapa. Okay, ukitaka kuangalia sasa hii form inaonekanaje, tunaweza tukaklik hapa chini tukaenda kwenye form view, au tuka right click hapa pia tukaenda kwenye form view. Right click hapa tukaenda kwenye form view. Kwa hiyo nitaenda hapa chini, nitabonyeza form view. Ukiangalia hii form imekuwa bound na Microsoft Access wall. Kwa hiyo ninachotaka hii pop up juu, yani ionekane kama yenyewe. Nitakachokifanya nitaenda kwenye properties ya form properties, nitabonyeza hapa kwenye hichi kikona hapa nitapata properties za form. Then nitakuja kwenye other hapa. Kuna pop up hapa iko no, tunaweka yes. Pop up ziko to yes. Then tukibonyeza hapa namna hii tunapata form yetu imekuwa namna hii. Lakini ukiangalia form yetu hapa ina hii hapa utando, kuna hizi hapa record selector, tunaenda kuzitoa pia nazo. Okay, hapa ndo unafundisha hivyo, yani hapa ndo unajifunza kutengeneza form yako hiyo vizuri. Okay, tunaenda kuzitoa hizo nazo, tutaenda kwenye, kishabonyeza hapa kwenye kona hii hapa, tunakwenda kwenye format, tunaenda kutoa record selector. Ukiangalia hapa record selector ziko yes, unaweka no. Ukija kwenye navigation buttons unaweka no pia.
Okay, ukija kwenye scroll bars tunaweka neither. Neither. Okay, then tuna click tuangalie. Okay, umeona ilivyo pia. Then kama unataka kutoa hii minimum maximize button na nini, unaweza ukazidisable pia, lakini hiyo sio lengo ambalo tumetuleta. Kwa hiyo tutaenda kwenda kutengeneza scrolling text hapa. Tutakachokifanya tutarudi kwenye design view. Kwenye design view tunakuja hapa kwenye edge controls, tunachukua hii list, hii label. Tuchukua label, tuna drag hapa. Tukisha drag hapa, hii label tunaweza tukaiwekea neno lolote tu, au niandike text ili isitoke, maana usipoiwekea chochote unaweza kwa ukibonyeza sehemu nyingine inatoka. Kwa hiyo niwekee hiyo kitu hapo. Nimeandika text. Kwa hiyo nataka ni name hii label iwe na jina ili niweze kuigundua ninapokuwa nimeenda kwenye code. Kwa hiyo nitakuja kwenye others hapa, name imeandikwa label hii hapo, nitaandika scroll label. Okay, tayari tumeshajua jina lake ndio hii hapo, scroll label. Nitaicopy. Okay, kwa hiyo sasa ninachotaka kufanya ni kwenda kutengeneza scrolling text kwenye hii nani yangu. Nikifungua hapa kwa mfano nikiview, ukiangalia unaona text yangu ni hapa. Naomba nitengeneze vizuri text, niweke rangi nzuri. Ukija hapa juu kwenye design, kwenye format, moja kwenye format tunaipa kwa mfano ya ukubwa kama huo 72 bold, alafu rangi niipe rangi nyeupe. Okay, kwa hiyo tukibonyeza namna hii unapata rangi text kama hii hapa. Kwa hiyo twende tukatengeneze text yetu, scrolling text yetu. Kwa hiyo tunaenda kwenye form kama kawaida. Tukienda kwenye form, tunaenda kwenye form properties, yani properties sheet. Tukiwa kwenye properties sheet hapa, na click kwenye event. Tunaenda kwenye event, tunaenda kwenye timer, timer interval inatakiwa iwe 200. Tutaweka timer hapa, tutaweka 200. Kwenye timer tumeshaweka 200 on timer. Sasa then tunakuja kwenye on timer hapa juu yake. Hapa timer interval inatakiwa iwe 200. On timer tutaenda kuweka code. Tutabonyeza hapo, tutaenda event procedure, then tutabonyeza dot. Tutabonyeza namna hii, tutakuja kwenye ukurasa wa code. Huu ndio ukurasa wa code wa Microsoft Access VBA. Hapa ndipo unaweza ukatengeneza functionality zako nyingi tu ambazo tutaweza kuzifanya. Cha kwanza tutabidi tutengeneze variables ambazo tutazitumia. Kwa hiyo tutatengeneza static variables. Static variable ambayo itakuwa ni string yenye jina, maana variable unaipa jina ili uweze kuicall baadaye to it as a string. Hii itakuwa ni string. Okay, tengeze variable nyingine nitaita static. Okay, variable nyingine labda integer length as hii itakuwa integer. Okay, tuende kwenye variable nyingine static int let. Okay, as hii itakuwa pia nayo integer. Okay, tunaenda kwenye declare variable nyingine dim string ambayo ni string temporary. Kiufupi haya ni majina ya variables. Kwa hiyo tuna declare hapa ili tuweze kucall baadaye. Kwa hiyo
kama hujasoma variables, ni vyema kusoma variables ni nini. Okay, string temps is hii nayo itakuwa ni string. Okay, string. Okay, then tunakuja kutengeneza constant yetu. Constant yetu ya ambayo ni string length hiyo ya ngapi? Kwa constant string, okay, iwe sawasawa na 40. Neno enter. Okay, tunakuja sasa kuweka condition yetu sasa. Kama length ikiwa ni sawasawa na star message ambayo tumeanza pale juu, if length ambayo kwenye mabano str message is equal to 0, then tufanyeje? Kama ni 0 tufanyeje? If is equal to 0, tunataka str message, okay, str message iwe equal na space, okay, mabano hiyo string mabano, tunaweka n% and tunafanya concatenation. And kama hujajua ujui concatenation, okay, inabidi ujue concatenation. Tunaweka double quotes, afu tunaweka message yetu ambayo tunataka iapie kwenye lile box. Kwa nitaweka message kwa herufi kubwa hapa, nitaandika scrolling text, okay, then nitafunga semi ambazo double quotes, then nitaweka n%, nitaweka hizo, then nitamalizia na kufunga space length, mabano tunaweka herufi kubwa, okay, space mabano star str length, yani string length, okay, namna hiyo. Hapo utakuwa nimeshamaliza kuweka nani text yangu. Hii ndio text yangu ambayo itakuwa ina scroll pale ndani. Okay, tunaendelea, hatujamaliza, lakini sasa integer length, okay, integer length is equal to, itakuwa ni sawa na length, lakini kwenye mabano itakuwa ni hiyo string yetu message yetu string message mabano. Okay, hapa tutakuwa tumemaliza condition ya kwanza, tuna end condition and if, then tunaendelea sasa. Int let, okay, int let is equal to int let plus 1. Sawa, int let is equal to plus 1. Okay, then tuweke condition yetu sasa. Kama int let is sawa na int let plus 1, sasa inakuwaje? If int length okay, int let is greater than integer length is greater than integer length,
then what to do? Then intlet is equal to 1. Okay, then condition yetu tayari imeisha. Tuna end if okay, code ndio hizo jamani. Tunaendelea, tunamalizia condition ya mwisho ambayo itakuwa ni string temporary ambayo tulitumia hapo. Ukiangalia kwenye dim string temporary ambayo ni hii kitu hapa, string temporary. String temporary, string temporary temp is equal to mid mabano. Tuna nini kwenye mid hapo? Umeambiwa tunaweka string message ambayo itakuwa ni message mkato. Tunaweka itakuwa na long hipi, urefu upi. String inakuwa ni integer let say hapo integer let then mkato. Length itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni a string length. Okay, string length. Halafu tunakuwa tumemaliza condition yetu, tunafunga. Okay, lakini sasa huu urefu utakuwa katika kiboma gani? Au utakuwa specific kwenye sehemu ipi ya form yetu? Okay, itakuwa sehemu hii hapa, itakuwa ni me dot kwenye ile jina la label ambayo tuliweka, tulicopy siku ile muda wa nyuma hapa tumecopy. Okay, dot hiyo dot caption tunataka iwe nini kwenye ile box yetu? Caption tunataka iwe ni sawasawa na string temporary. Okay, sasa kama string temp unaruhusiwa kukopi hizo code na ukafanya kwa manufaa yako wewe pia. Space unaweza ukafanya, inawezekana ukawa ulikuwa unahitaji kufanya scrolling text ambayo imekaa vizuri kabisa, lakini ulikuwa hujapata. Kwa hiyo hapa unaweza ukafanya kwa kutumia hizi code. Hizi code zinapatikana pia, utazikuta kwenye www.afyaclub.net, utazipata hizo code pale. Okay, tunaendelea na kucode kama kawaida. Mtu mwingine hapa anaweza akasema haya ni maajabu yanayotokea hapa, lakini sio maajabu, nakwambia, amini, kila kitu kinawezekana. Tunafunga if, tunakuwa tumemaliza block yetu nzima ya okay. Tenganisha hizi block. Hizi ndio block zetu ambazo tumeziandika. Kwa hiyo hapa tumeshamaliza code for scrolling text. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi hapa tunakwenda kusave. Tukisha save tunakwenda kwenye kudebug, tuna compile scrolling text. Tukisha compile tayari haijaleta makosa yoyote, kwa hiyo tuko sawa. Tunachotakiwa kuja hapa sasa ni kutesti kama hii kitu inafanya kazi. Tuna save pia na yenyewe, then tunabonyeza namna hii. Tunasubiria tuone. Okay, yeah, that's good. Maajabu ni hayo. Okay, scrolling text code zitapatikana www.afyaclub.net. Karibu sana, usiache kusubscribe. Hapa tutaendelea kujifunza technique moja baada ya nyingine. Pia usiogope kuuliza swali lolote kama unajifunza Microsoft Office for Visual Basics na kutengeneza application nzuri kama hizi au kama hii, zitakusaidia sana katika hili. Karibu sana, usiache kusubscribe. My name is Jinsi. You're highly welcome. Thank you.